Seneta wa kaunti ya Kitui enock kiio Wambua niwaambisya silikali ya kaunti ya Kitui ungu utongoi wake Governor Julius Makau Malombe aikithye sivitali munini wa Musovo ulawe wodini ya Nguni, Mwingi South, kati niwaambisya kuthukuma, nikana kutethya, enenthi, kwisila, kuete, ndakitali, kwikia ndawa, na kwikia wiyo sivitali ni usu. Uni tina wa sivitali kwa ni muyumbe watene wa Mwingi ya ithio David Musela, mwakani wa 2010, valambiki ya yu sivitali utatethya mwenendi, valama lasmika kutambuka mwendo wambi wa kilomita 15 kukwata uiti. Lina Musangi, nukwelezi. Li makisio cha Musovo kila kiwodi ni angudu ni Mwingie katene medhi ito na wao ni wao iti wa vakuve vandu vai lungu ya miaka ya 14 yu na valae kali a medhi ito motambo kamiendo measano kenda kukwata uiti sivitali ni munini wa ukasi ulawe kilomita mbea wa 15. Tumekuja kuangalia maneno hospitali dispensary ambayo ilijengwa hapa mwaka wa 2010 na mpaka wa leo haijakuwa equipped na haina personnel. So imekuwa ni mahali tu ya wanyama kulala. Imekuwa ni mahali ambapo imekuwa ni kama imewachwa. Kuna kitu kinafanyika hapo. Siku ya leo nimetembea na ofisi yangu ya oversight. Asa kuangalia the state of the infrastructure, tukakuta kwa kuona kwetu the infrastructure is too sound. Iko sawa. Ile ambayo imefanyika ni kwa sababu ya kuachiliwa milango mingine imeanguka. Kuenana na enenze ayu ni kana sivitali uu wakiwe mwaka wangili ili na kumi ungu wa utongo iwa ula wa imu yumbe wa Mwingi South David Musela. Itina wa miaka iyo vumu na serikali siya mutio kwa kwambiso mwaka ni wangili ili na kumi na ita tu. Ekali ama ya teze kasivitali ni uu na vala amo itumia weta tamedhi ito na ivinda yumu kutambuka kukwata utethyo na muno ivinda ni ya utethe ka. Kulingana na hospitali yetu ya Musovo. Hapo mbeleni awali tulipewa pesa na mheshimiwa Musila na akatujengea hospitali mzuri, dispensary mzuri, tukiwa na matumaini ya kwamba ikimalisika sisi tutafaidika watu wa Musovo na ukazi jumla kwa ajili ya matibabu na mashida nyingine. Lakini tangu ya tupewe pesa na tukaijenga kuanzia 2010 mpaka ikamalisika 2010 hatujawahi kuona chochote kinaweza kutusaidia sababu mahali ilisimamia mpaka sasa ndio iko hata imeanza kuharibika na hata mambao imekuliwa na mchwa na hata mabati imeanza kuenda na upepo kwa sababu haina ulinzi na kuna chochote kinaendelea. Ndambuka ni sake kisioni kine ila wambisa sivitali ni uso dhu imamiradi ila ya kuamia wenda stalled project. Senator wa kaunti iye na kukio wa Wambua ni wamienda serikali ya kaunti iye kuyeye sivitali uu kuete ndawa na ndakitali na ukenda mwenenzi ya kiutambu kami endo miasa kukwata uiti. Yetu si kuchapana ama kupigana mtu yeyote. Yetu ni kukumbusha wale ambao wakatika mamlaka leo ya kwamba kuna kazi ya kufanya. Na hiyo kazi moja hapo ni hii ya hii dispensary ya Musovo. Hawa watu natembea wengine anasema karibu hata kilomita 20 kwenda kutafuta matibabu mahali ingine. Na huko wanaenda pia wanasema hakuna madawa. Kwa hiyo nataka hii hospitali ya Musovo kitu ya kwanza infrastructure ifanywe repair. Kitu ya pili waweke madawa na wapost personnel. Alafu fence your facility. Kiyo nuku etatakieva kinane enenze kwitho mothi ni kane uiti na muno ebinda ye kwe serikali siya metiuko. Seneta uu na ula yingi niwe munini wa motongo iwala nini bunge ni ya seneti ni waweta kana ndambuka iti sa kiute tinda ni kithito ni chamu enenze kukwata haki yake vala wadha na kumatatea enenze. Sisi tumekuja kufanya kazi ambao tumeajiriwa kufanya, kazi ya kufanya oversight. Hatujakuja kutafuta vita na mtu yeyote. Lakini sio kusema tunaogopa vita. Kama mtu anataka vita ni sawa, lakini sisi hatutaki vita. Sisi tunataka kazi ifanywe. Tunataka wale watu ambao wanafanyiwa kazi wenyewe wao waseme kweli tumefanyiwa kazi mzuri.
Hiyo tu ndo tunafanya sisi. Hatuna maneno mengi. Ni kiio cha enenthi ma kisio cha Musovo le wodini ya Nguni ni Mwingi kati kwa serikali ya kaunti ifikie kulikila na kuikia kana sivitali uwa Musovo niwaambisya kusovwa na kuete ndakitali ndawa na kuete ndawa na kenda maenenzi wa kisio kia vikie na kutethya. Ngoripoti ya vilingi wa Movo kuma sokoni wa Musovo Mwingi katika kaunti ya Kitui ni Lina Musangi.